Wa baba paroko, waheshimiwa mapadre, mashemasi wetu wa seminari wakuu, watawa, wapendwa sana walimu wetu, makatekista, viongozi wa halmashauri ngazi zote mlioko hapa, kwa namna ya pekee na vijana wetu, ndugu zetu mtakao imarishwa kwa paji la Roho Mtakatifu leo, nanyi nyote taifa la Mungu. Mungu ni mwema nyakati zote. Mungu ni mwema. Kwa wanachala Mungu ni mwema. Kwa wanachala Mungu ni mwema. Kwa wanakasu Mungu ni mwema. Kwa wanasumbawanga wote Mungu ni mwema. Kwa nchi yetu ya Tanzania Mungu ni mwema. na kwetu sote Mungu ni mwema. Tunauadhimisha wema wa Mungu, tunaushukuru wema wa Mungu na tuishi huo wema wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Namna tunavyoishi, namna tunavyotendeana, tunavyohusiana na wenzetu, ionyeshe kwamba tunamshukuru Mungu kwa wema wake mkuu. Leo ni siku ya baraka kwetu Kigamboni Kasu, ambapo waamini wenzetu wapatao 620 wataimarishwa kwa paji la Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara. Huo ni wema wa Mungu. Tunamtafakari Mungu huyu aliye mwema kwetu na tunaomba neema ya kuwa watu wema. Daima popote tulipo, tuombe neema hiyo ya kuwa watu wema ili tuuakisi ule wema wa Mungu. Mungu anavyokuwa mwema kwetu kwa namna mbalimbali, sisi nasi tunaalikwa kuujibu wema huo wa Mungu kwa namna yetu ya kuishi, kwa namna zetu mbalimbali za kuhusiana na watu na kutimiza wajibu zetu katika mazingira yote ambapo Mungu amependa tutimize wajibu. Tumesikia somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya, na somo hilo linashabihiana na somo la Injili. Mazingira ya andiko hilo kutoka kwa Nabii Isaya ni wakati huo ambapo wana wa Israeli walikuwa katika mazingira magumu ya kihistoria. Ni kitabu cha Isaya, Nabii Isaya sura ya 61. Wakati huu wana wa Israeli kwanza wamekuwa katika mazingira ya utumwa. Ni baada ya utumwa, somo linaandikwa utumwa wa Babeli, ambapo katika historia ya mwana wa Israeli kipindi hiki kilikuwa ni kipindi cha fedheha kubwa. Wamepelekwa utumwani, wamepelekwa mbali na hekalu lao, wamepelekwa mbali na mji wao walioonea fahari sana, Yerusalemu. Wameziacha tamaduni zao, waliacha utaratibu wao wa uongozi. Maana yake hawakuwa na mfalme tena, hawakuwa na makuhani tena huku walipokuwako. Waliona wamedharauliwa, wamenyanyaswa, walipondeka moyo, walivunjika moyo haswa. Na baadaye sasa wanarudi katika nchi yao wenyewe, wanakuta mambo yamebadilika kabisa. Hekalu limeharibiwa, utawala wa mfumo wao wa uongozi haupo tena, makuhani hawapo. Hivyo wakawa ni watu waliokata tamaa, wamekata tamaa, wamevunjika moyo, na wanafikiri katika mazingira hayo Mungu amewaacha. Ni katika mazingira hayo Nabii Isaya anainuka, anawapatia neno la faraja, anawafariji hawa, na katika faraja hiyo anatoa utabiri wa nyakati za kimasia. Huyo masia huyo ambaye ni mpakwa wa Bwana atawaganga hao waliovunjika moyo. Kwanza atawahubiria habari njema, atawaganga waliovunjika moyo, atawatangazia wale waliofungwa kufunguliwa kwao,
na wale mateka watapewa uhuru. Ni kazi atakayoifanya huyo Masihi wa Bwana. Anawapa faraja watu walio katika mahangaiko ya nafsi, mahangaiko ya kijamii, wamepoteza kabisa dira ya maisha. Na kadiri ya mwinjili Luka, Bwana wetu Yesu Kristo anavyoanza kazi yake hadhara, anaanza kazi hadhara kwa kunukuu somo hili la Isaya, kitabu cha nabii Isaya sura ya 61. Ni utabiri ule ule aliotoa nabii Isaya. Kristo Bwana anaanza kazi yake hadhara akijitambulisha kwa watu kwa maneno yale yale ambayo nabii Isaya aliwafariji wana wa Israeli. Naye Kristo Bwana katika somo la Injili tulilosikia ametuimbia shemasi wetu, anaanza na maneno hayo hayo: Roho ya Bwana ijuu yangu, kwa maana amenitia mafuta, amenituma kuwahubiri masikini habari njema. Ni maneno yale yale. Maana yake hapa, sehemu hii yote Kristo Bwana anatangaza utume wa mkombozi. Utume wake yeye kama mpakwa mafuta wa Bwana ni upi? Yaliyotabiriwa na nabii Isaya ndiyo Kristo anatangaza kwamba atayatenda. Na hapo baada ya kuyasoma hayo kutoka katika hilo gombo la nabii Isaya, anafunga chuo, anafunga hicho kitabu, na neno linatuambia mkutano wote wakamkazia macho. Lakini hapa anatangaza utume wake yeye kama mpakwa wa Bwana. Atafanya nini? Ni mambo gani atayafanya? Anatambua kabisa amekuja kwa jamii ya watu wa aina gani, amekuja kuwaokoa watu wa namna gani, na hali zao za ndani anazifahamu. Na hivyo anasema maneno haya yaliyotabiriwa na nabii Isaya kama dira ya utumishi wake. Kwa muhtasari, anakuja kuleta nafuu katika maisha ya watu. Anakuja kuleta faraja kwa watu wenye mioyo iliyogubikwa na huzuni, watu waliopondeka moyo, watu wenye majeraha ya nafsi. Anakuja kuwaganga, anakuja kuwatibu. Somo letu la pili kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ambalo msomaji wetu ametusomea kwa ufasaha mkubwa. Tunapata simulizi la mitume baada ya tukio lile la Pentekoste. Wameshukiwa na Roho Mtakatifu, wakajazwa Roho Mtakatifu, na baada ya hapo wakaanza kazi mara moja ya kushuhudia utume wa mkombozi, kushuhudia ufufuko wa Kristo, kuitangaza na kuifundisha nafsi ya Kristo na utume wake. Na hapa tunaisikia sura ya Petro ndio inayojitokeza. Anatangaza bila woga, anatangaza kwa kujiamini, anafafanua hiyo kweli ya imani kwa kujiamini, kwa sababu ana msukumo wa Roho Mtakatifu ndani mwake. Huyu Petro ambaye hapa na pale katika historia ya nyuma kabla ya ufufuko alionekana kuwa ni mtu mwoga, ambaye hata alidiriki kusema hamfahamu Bwana wetu Yesu Kristo, alimkana. Lakini kwa msukumo wa Roho Mtakatifu anajazwa na ujasiri, anajazwa na hekima, anajazwa na nguvu ya Mungu, ambayo kwayo anatangaza ukweli wa imani bila hofu, bila kuogopa. Na kwa namna hiyo anakuwa pia sababu ya wokovu, sababu ya ukombozi kwa wengine. Ndugu zangu, leo ndugu zetu waamini wenzetu 620 wataimarishwa kwa paji la Roho Mtakatifu. Kwa tendo hilo, ninyi mnashirikishwa moja kwa moja utume wa mkombozi. Hivyo maneno yale ambayo nabii Isaya aliyatamka na Kristo Bwana ameyatamka anapoanza kazi yake, yawe pia ni maneno yenu. Nanyi mtapakwa mafuta. Mtapakwa mafuta mkipewa paji hilo la Roho Mtakatifu, ambapo mtampokea Roho Mtakatifu na mapaji yake 7. Mnaimarishwa ili muushiriki utume wa mkombozi. Yule mkombozi aliyesema anakuja kuwahubiria masikini habari njema. Nanyi mnapakwa leo mafuta mkawe wahubiri wa habari njema. Na kuhubiri habari njema, kuitangaza injili ya Kristo, sio kazi ya makuhani peke yao, sio kazi ya mashemasi peke yao, ama watu wa maisha ya wakfu peke yao. Ni kazi ya kila mbatizwa,
na kwa namna ya pekee ninyi ndugu zetu mnaoimarishwa kwa paji la Roho Mtakatifu ndio wajibu wenu haswa. Hivyo jinsi Kristo alivyokuja kuwahubiria masikini habari njema, nanyi mnatumwa leo mkawahubirie masikini habari njema. Lakini ili mkahubiri vizuri hiyo habari njema, ninyi wenyewe mnaalikwa kujifunza imani, kujifunza kweli za imani, kusoma na kuyajifunza maandiko matakatifu bila kukoma, ili muwe na cha kuhubiri, muwe na cha kuwafundisha wengine. Na tena mnashirikishwa utume wa mkombozi, kuwaganga waliovunjika moyo. Watu wengi wana majeraha ya nafsi ambayo yanapatikana katika maisha yetu kwa namna mbalimbali. Wewe ulioimarishwa kwa paji la Roho Mtakatifu, uwe faraja kwa watu, uwe nafuu kwa watu. Usikubali hata siku moja kishawishi cha kuwa sababu ya machozi kwa mtu yeyote, ukawa sababu ya machungu katika maisha ya mtu, ukawa sababu ya maumivu kwa mwingine, ukawa sababu ya fulani kupoteza ramani ya maisha yake. Usikubali jambo hilo. Utume wa mkombozi unakualika ukawe nafuu kwa watu, ukawe nafuu kwanza katika familia yako, ukawe nafuu kwa watu, ukawe nafuu kwa jirani zako, kwa namna yako ya kuishi, namna yako ya kuhusiana na watu. Usisababishe maumivu kwa watu. Wewe leo unatumwa kuwaganga wale wenye majeraha, kuwaganga waliovunjika moyo, na ni kwa namna hiyo tutashirikishwa utume wa mkombozi, tutatekeleza utume wa mkombozi. Ninayoyasema kwa ndugu zetu hawa watakaoimarishwa leo, nasema kwa kila mmoja wetu aliyoko hapa. Ninaongea na kila nafsi iliyoko hapa. Katika maisha yako wewe ambaye kwa njia ya ubatizo, kwa njia ya sakramenti ya kipaimara, na tena kwa njia ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu, ambapo Kristo Bwana anatutuma na sisi tukawa Ekaristi huko tukajimege kwa watu, kwa njia ya matendo yetu ya huruma, matendo ya upendo, tuhakikishe kwamba katika mapito ya maisha tusiwe sababu ya machozi kwa mtu yeyote, tusiwe sababu ya mahangaiko kwa mtu yeyote. Unaweza ukajisahau kwa bahati mbaya, unakanyaga watu, unaonea watu, unawasingizia watu, unavuruga amani ya watu, na ukafikiri ni utaratibu sahihi wa maisha. Huo sio utume wa mkombozi. Hilo Kristo hakutufundisha. Hakikisha katika maisha yako unakuwa nafuu kwa watu. Hakikisha katika maisha yako unakuwa daraja katika maisha ya watu. Umvushe mtu kutoka leo kwenda kesho iliyo njema zaidi. Umvushe mtu atoke katika maisha sasa ayaendee maisha yaliyo mema zaidi. Uwe sababu ya furaha kwa watu, uwe nafuu kwa watu, ufanyike kuwa baraka kwa watu. Tunaposhirikishwa utume wa mkombozi, tunafanyika kuwa baraka katika maisha ya watu, na hiyo iwe ni hamu ya kila mmoja wetu, hamu ya kila mbatizwa, hamu ya kila mwamini Mkatoliki, hamu ya kila huyo anayeliita jina la Kristo. Tufanyike kuwa baraka kwa watu. Kila mmoja aseme, na niwe baraka kwa watu, na niwe faraja kwa watu, na niwe furaha ya kweli kwa watu, na niwe sababu ya amani kwa watu, na niwe sababu ya mapatano mema kati ya watu. Tukifanya hivyo, tunashiriki kikamilifu utume wa mkombozi. Tunashiriki kikamilifu utume wa mkombozi. Lakini ili tuyafanye hayo vema, narudi katika somo la pili. Tuondoe uoga. Wale mitume walipoimarishwa kwa Roho Mtakatifu, wakiwa wamejifungia kwa hofu, na sababu ya kujifungia ni hofu ya Wayahudi. Wamejifungia, hofu iliondoka, wakaanza kutenda yaliyo mema. Hivyo na sisi tukijazwa uoga mwema wa Roho Mtakatifu, tutaogopa kumkufuru Mungu, tutaogopa kumwasi Mungu, tutajawa na ujasiri wa kutangaza matendo makuu ya Mungu, na ndilo tunaloliomba. Vijana wetu, ndugu zetu mtakaoimarishwa leo, mkajazwe na ujasiri huo, ujasiri wa kiinjili. Ujasiri wa kiinjili ni tofauti na ujasiri
wa mtu mleta fujo ambaye anaamua anachoma matairi pale ya gari, anachoma katikati ya barabara, alete fujo tu. Naye ni jasiri, lakini ujasiri wake sio wa kiinjili. Ujasiri wake sio wa kuleta amani. Ujasiri wake sio wa kuleta nafuu. Ni ujasiri wa kuleta fujo. Huo sio utume wa mkombozi. Tujawe na ujasiri wa kufundisha yaliyo mema, kutetea iliyo kweli, kusimamia ulio ukweli. Ndio ujasiri wa kiinjili tunaohitaji. Hivyo vijana wetu, katika mazingira yetu ya sasa, yako mambo mengi ambayo ni kinyume kabisa na mpango wa Mungu. Mtakaposimama na kusema hili hapana, ni kinyume na mapenzi ya Mungu, tukakataa yaliyo maovu, kwamba ovu hili hapana, pale tunauvaa ujasiri wa kiinjili. Na kwa ujasiri wa kiinjili tuwe tayari kumhubiria yeyote ukweli kuhusu Mungu, ukweli kuhusu Kristo Yesu, ukweli kuhusu Roho Mtakatifu, ukweli kuhusu kanisa, ukweli kuhusu maisha ya sasa na maisha ya halafu. Tukivaa ujasiri huo, tutakuwa sababu ya ukombozi kwa watu, na ndilo tunalowaombea. Mwisho, wapendwa wana Kipaimara, nina imani mmefundishwa mambo mengi na walimu wetu wapendwa. Wamewafundisha mambo yote msingi ya imani ambayo mnapaswa ninyi kuyafahamu kuelekea kulipokea paji la Roho Mtakatifu. Pamoja na yote ambayo walimu wetu wapendwa, ambao kwa moyo wa shukrani kuu tunawashukuru kwa kazi wanayoifanya, wamewafundisha hayo yote, naomba niwaongezee mambo makubwa manne. La kwanza, kupata kipaimara sio mwisho wa kujifunza, sio mwisho wa mafundisho ya imani. Hivyo kuanzia sasa mna wajibu endelevu wa kuendelea kujifunza imani yenu, mzifahamu kweli za imani, ili isitokee wewe uliyeimarishwa kwa paji la Roho Mtakatifu unababaika na viswali vidogo vidogo wanavyokuuliza mtu kwa mtaani. Anakupa kaswali kadogo, unababaika kwa sababu hukujipatia nidhamu ya kujifunza kweli za imani. Endeleeni kujifunza kweli za imani. Na leo hii tuna namna nyingi za kujifunza. Kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kujifunza. Vyombo vyetu vya mawasiliano vinafundisha mara nyingi sana. Redio zilizomo katika jimbo letu, Radio Chemchemi, Radio Maria, zinafanya kazi. Mara na mara kuna fafanuzi mbalimbali za kweli za imani. Vijana muonekane huko. Niwaulize swali binafsi. Wangapi wana simu? Mkono juu. Wana Kipaimara. Leo nisije kusema ukweli tu. Wangapi wana simu? Asante sana. Wangapi wana simu, hizi simu ambazo wanasema ni smartphone kama hii hapa? Kama inayochukua. Wangapi wanazo? Kuna simu zile vyombo vya mawasiliano, lakini kuna hivi hapa ambavyo hayo nayo yaongea unayapata kupitia vyombo kama hivi. Sasa tofauti na nyakati zile, lazima mtu aje aketi na wewe akufundishe. Leo vijana wapendwa, natoa rai ya pekee. Tumieni vizuri vyombo vya mawasiliano kujifunza kweli za imani. Wewe unavyokuwa kwenye mtandao, wewe unatafuta nini? Katika mitandao huko kuna kweli za imani. Jifunze vizuri, jiwezeshe vizuri, ili kweli uwe mtangazaji wa imani, usibabaike. Vijana, tumieni vizuri vyombo vya mawasiliano kujifunza kweli za imani. Hivyo nimesema, la kwanza, kupata sakramenti ya kipaimara sio mwisho wa majifunzo. Una wajibu endelevu wa kuendelea kujifunza kweli za imani. Na sambamba na hilo, endeleeni kuyasoma na kuyajifunza maandiko matakatifu ili mumfahamu vizuri Kristo. Mtakatifu Yerome anasema kufahamu maandiko matakatifu ni kuto kumfahamu Kristo. Hivi ninyi vijana wapendwa waimarishwa, tumieni vyombo hivi vya mawasiliano kusoma na kujifunza maandiko matakatifu. Katika vyombo vya mawasiliano kuna sehemu unakwenda nakuta Biblia zipo huko. Kwa lugha zote unapata huko. Hivi utasema sikupata Biblia, sikupata hiki na kile. Sala mbalimbali zinapatikana huko. Hivyo tumia vizuri, utajifunza maandiko matakatifu, utajifunza sala mbalimbali, lakini utajifunza pia kweli hizo za imani. Vijana, endeleeni kujifunza kweli za imani. Pili, ninyi wenyewe
endeleeni kuinjilishana. Vijana mna lugha zenu, mna misamiati yenu. Sisi wazee tunaweza tusiwaelewe kabisa, lakini ninyi wenyewe mnaelewana vizuri. Hata kijana akikuandikia ujumbe wa simu anaandika vifupi vifupi, sisi wazee tunapata shida kuelewa, lakini yeye anaelewa na haelewi. Kwa nini huelewi? Ninyi mna lugha zenu, mna namna zenu. Sasa ninyi vijana, injilishaneni ninyi kwa ninyi. Mnapokutana katika makutaniko yenu, mmekutana kijana mwenzako, hebu fundishaneni mambo yaliyo mema. Hebu muinjilishane, muimarishane. Tukwepe kabisa kishawishi kile cha kushetanishana. Na vijana wamekaa pale wanashetanishana, wanacheka, wanafurahi, kumbe wanashetanishana. Wanashirikishana vya ovyo ovyo. Ninyi waimarishwa, shirikishaneni mambo yaliyo mema. Muadilishane, muelimishane, muimarishane katika yaliyo mema. Na hapo mtakuwa kweli ni waimarishwa wanaoshiriki utume wa mkombozi. La tatu, kumbukeni, ninyi mnapokea paji la Roho Mtakatifu na kwalo mnaalikwa kuwa mashuhuda wa imani, mashuhuda wa Injili ya Kristo. Mkatekeleze wajibu huo vema. Kuna mazingira mengine ambayo wewe mbatizwa, wewe muimarishwa, inatakiwa tikitiki uogelee kinyume na mkondo wa maji. Usifuate mawimbi tu yanavyosema. Ukweli wa imani unasema nini? Ukweli wa maisha ya kiutu unasema nini? Fuata lile lililo jema. Na ndio maana tunajitahidi sana kulea dhamiri zetu. Dhamiri iliyolelewa inajua kupambanua lililo jema na lililo ovu. Na kwa namna hiyo tutaweza kufuata lililo jema kama tunalifahamu hilo ni jema. Lakini kama hujui, unaweza ukafuata mabaya na baadaye ukasema nilikuwa nafanya sawa, nilidhani ni sawa. Sasa ninyi mnatumwa kuwa mashuhuda wa imani, mashuhuda wa ukweli. Mkafanye hivyo kwa ujasiri, mkiwa tayari hata kuogelea kinyume na mkondo wa maji. Maana yake kwenda kinyume na matakwa ya wengi ama na mapendeleo ambayo yanakupeleka upotevuni. La nne, maisha adilifu. Vijana, ninyi ni nguvu ya kanisa. Mnaimarishwa, kanisa linaongezewa nguvu. Hiyo nguvu itawafaa ninyi wenyewe, itazifaa familia zenu, italifaa kanisa endapo mtajitahidi kuishi maisha yaliyo adilifu. Huyu aliyemuimarishwa anaongozwa kwa mapaji 7 ya Roho Mtakatifu. Na ni mapaji 7 hayo ya Roho Mtakatifu mliojifunza yale, yasibaki tu katika kumbukumbu, yawekeni katika maisha yenu, yawasaidie kuishi maisha yaliyo adilifu. Na maisha adilifu hayo ni ngao katika maisha yako. Imani yenyewe ni ngao katika maisha yako. Ukiyaunganisha yote, imani na uadilifu, unakuwa na ngao iliyo imara. Ishini maisha yaliyo adilifu, mtajiokoa na mengi. Leo kuna uvamizi mkubwa unaomvamia kijana kwa namna mbalimbali. Uvamizi ambao unaharibu afya za vijana, unaharibu nguvu za vijana, unaharibu fikra za vijana. Huo uhalifu huo, uvamizi huo, hatutaweza kuushinda endapo hatutaambata maisha yaliyo adilifu. Hivyo wewe mwenye kijana, jitahidi, ishi maisha adilifu. Jiwekee miiko katika maisha yako. Uwe na miiko binafsi ya maisha. Mimi ni mbatizwa, mimi ni muimarishwa. Hili na hili na hili, haya sitalifanya. Huku na kule sitaonekana, sitakwenda. Hiki na kile sitakunywa. Hiki na kile sitakula. Jiwekee miiko, jipatie nidhamu. Namna ile na namna ile sitavaa. Jiwekee nidhamu ya maisha. Hapo utakuwa na uadilifu wenye nguvu ya kukulinda. Hayo manne tukiunganisha na mafundisho yote tuliyoyapata, tutakuwa watu wema, tutakuwa Wakristo kweli, na ndilo tunalowaombea. Wapendwa familia ya Mungu, tuendelee kuwasindikiza hawa ndugu zetu ambao leo wanaimarishwa kwa paji la Roho Mtakatifu kwa kuwaombea, lakini pia kwa kuwapa mfano mwema wa maisha. Tuwaoneshe mfano wa maisha. Vijana, watoto wanaweza kulelewa, wakafundishwa kweli za imani, wakafundishwa kweli za maadili kadiri mama kanisa anavyoelekeza. Lakini bahati mbaya watafundishwa nadharia, halafu wanaona mifano mibaya kwetu sisi wazazi, mifano mibaya kwetu sisi wakubwa, wanaona mifano mibaya, wanapotea.
Na jamii ya leo inalia, inakosa vioo mfano. Jamii ya leo inalia, hasa jamii ya vijana wachanga, wanakosa vioo mfano. Vioo mfano ni nani? Yaani kijana yule amtazame mama fulani na baba fulani, familia ile, aseme na mimi natamani nikiwa mkubwa nioe tu, mimi na mke wangu tuwe kama familia ile. Vijana wanakosa, mimi natamani nikizeeka niwe kama mzee fulani. Wanakosa vioo mfano. Hivyo ni changamoto hata kwetu sisi wenyewe. Tujiimarishe katika ule uadilifu wa kweli, katika imani ya kweli, ili hawa vijana tunawalea watuone sisi na watuige kama mfano, kama vielelezo, na sisi tuwaelekeze njia iliyo kweli. Tusipofanya hivyo, kuna mkwepano wa maneno tunayowaambia na matendo tunayoyatenda. Hivyo inawaalika taifa la Mungu tuwaombee, lakini pia tuwaoneshe mfano ulio mwema. Tuwaombee, tuwahimize wafuate njia iliyo njema. Kwa namna hiyo tunajenga jamii ya watu, tunajenga familia ya Mungu ambayo inaakisi ule utume wa mkombozi, na mkombozi mwenyewe anaendelea kuwa kati yetu, akiendelea kusafiri pamoja nasi kuyaelekea makwetu ya mbinguni. Mungu ni mwema.